Watu 7 wamekufa maji katika kaunti ya Makueni katika muda wa majuma mawili yaliyopita kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo. Mvua hii pia imesababisha uharibifu mkubwa wa nyumba katika vijiji mbalimbali vya Makueni. Wapunde zaidi akiwa mwanamume aliyesombwa alipokuwa akivuka mto eneo la Kaiti. Michael Mutinda anatujuza mengi. Bernard Wambua wa miaka 67 ni wa hivi punde kusombwa na maji na kufikisha 7 idadi ya waliosombwa kwa muda wa wiki 2 tangu kuanza kwa mvua maeneo ya Makueni. Wambua alikumbana na mauti alipokuwa akivuka mto Isuni ulioko katika mpaka wa eneo bunge la Kaiti na Mboni Jumatano usiku. Hii habari tulipata usiku kama tumelala. Alikuwa ametoka kazi na alikuwa na mwenzake wanaenda nyumbani. Mwenzake akavuka kidogo, akimaliza kuvuka, kwa sababu alikuwa amemwambia angoje kwanza amwangalie maji kama ni mingi. Vile aliona ameweza kuvuka, akamfuata nyuma. Baadaye akasikia akimuita jina, kidogo akaangushwa na maji. Zoezi la kutafuta mwili wa mwenda zake liliongozwa na maafisa wa kukabiliana na majanga katika serikali ya Makueni, wakifichua kuwa kati ya watu 7 waliosombwa na maji, mmoja hajapatikana baada ya kusombwa eneo la Kadhonzweni. Today at 10:50 we have managed to retrieve his body and hand it over to the police. We urge the people of Makueni to avoid flooded rivers. We have had other 5 more cases. We have 1 active case whose body we have not been retrieved. That is the Ikasu River in Kadhonzweni. Search and recovery is still going on. There is need for the county government ikuje reconstruct upya na iweke ikue flat. Ama watuletee tu culverts tupate maji ikiwa mingi, we can still access the market na hiyo nini hapo mjuu. Mvua hiyo pia imewaacha wanawake 2 wakiuguza majeraha baada ya kuangukiwa na nyumba katika eneo la Makongo na Malivani, huku wakazi wa vijiji vya Barazani huko Mbitini pia wakipata hasara kubwa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha Makueni. Wale mko na haraka, hakuna maana ya kuwa na haraka kuvuka mto, sababu unaweza kufuka na hiyo maji ikubebe, na hiyo kubebwa inamaanisha kifo, na hatutaki mtu akufe. Hatari za mvua zinaendelea kushuhudiwa, huku wakazi wa kaunti wakitakiwa kutotia pamba masikioni kuepuka mauti. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.